Mambo 7 ambayo Mungu anayachukia sana. Kabla dunia haijaumbwa, tabia ya Mungu ilikuwa tayari imesimama imara: ukweli, haki, upendo, unyenyekevu, amani na utakatifu. Yeye si Mungu wa machafuko wala si Mungu wa udanganyifu. Ni katika asili hii ndipo tunaliona somo kuu la leo. Biblia inasema wazi kuwa kuna mambo 7 ambayo Mungu anayachukia sana. Si kwa sababu anachukia wanadamu, bali kwa sababu mambo hayo yanaharibu moyo wa mwanadamu, jamii na uhusiano wa kiroho. Tusisome tu kama orodha, bali kama barua ya Mungu kwa moyo wetu inayotufundisha na kutuonya ili tusipotee katika njia za upotovu. 1. Macho ya kiburi. Kiburi ni dhambi ya kwanza iliyoingia ulimwenguni. Ndicho kilichomfanya Lusifa, malaika wa nuru, aasi mbinguni. Biblia inasema wazi kuwa mwenye kiburi moyoni ni chukizo kwa Bwana. Mithali 16 mstari wa 5. Lakini macho ya kiburi yana maana gani? Ni mtazamo wa ndani wa moyo unaojionyesha nje kwa tabia za kujiona bora kuliko wengine, kutoona thamani ya watu wadogo, kusema vibaya kuhusu watu ili kujinyua, kutoomba msamaha hata ukikosea, kutoona hitaji la Mungu. Kiburi ni mnyororo unaofunga moyo, ni kama ukungu mzito unaofunika macho ya mtu asione ukweli wake. Mwanadamu mwenye kiburi anakuwa kama chungu ya udongo inayojiona kuwa Mungu. Mungu anachukia kiburi kwa sababu kinazuia mwanadamu kupokea neema, maonyo, hekima na baraka. Kiburi kinamfanya mtu awe mrefu machoni pa watu, lakini mfupi machoni pa Mungu. Yesu alisema, kila ajikwezaye atadhaliliwa na ajidhiliaye atakwezwa. Luka 14 mstari wa 11. Kila unapopita njia ya kiburi, tambua unatembea njia ya Lusifa, si ya Kristo. 2. Ulimi wa uongo. Uongo ni silaha ya Shetani. Biblia inamuita baba wa uongo. Kwa nini Mungu anauchukia sana uongo? Kwa sababu uongo unaharibu maisha, unavunja uaminifu, unajenga majira yasiyopona haraka. Unaweza kumwacha mtu kifungoni, unaweza kumfanya mtu apoteze kazi, familia au nafasi ya kiroho. Biblia inasema wazi kuwa midomo ya uongo ni kitu kichukizacho kwa Bwana. Mithali 12 mstari wa 22. Uongo hauhitaji maneno makubwa, hata kupindisha ukweli kidogo ni uongo. Na uongo mara nyingi huja kwa sababu 2: kulinda nafsi na kudharau wengine. Lakini Mungu anataka watu waishio katika mwangaza. Ndiyo maana Yesu alisema, neno lenu liwe ndio, iyo, na hapana, hapana. Mathayo 5 mstari wa 37. Uongo hudhuru, lakini ukweli huweka huru. 3. Mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Mungu anaichukia kila aina ya dhulma dhidi ya watu wasiostahili. Hii inahusu mauaji, kutesa, ubaguzi wenye madhara, dhulma kwa wazee, yatima na wajane, kudhulumu maskini, kumuumiza wasioweza kujilinda. Damu ya asiye na hatia hupaza sauti. Mungu alimwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mwanzo 4 mstari wa 10. Damu ya asiye na hatia haipotei, inaandika kumbukumbu mbele za Mungu. Ndio maana katika dunia ya leo Mungu bado anatafuta watu wanaosimama upande wa haki
na ulinzi wa wasiojiweza. Kristo alimwaga damu yake ili kuokoa. Shetani anatumia watu wamwage damu ya wengine ili kuharibu. Kwa Mungu, uhai ni zawadi takatifu. Mtu asiye na hatia akiumizwa, anaguswa moja kwa moja moyo wa Mungu. Bwana inatakiwa umepasa kwenda 4. Moyo unaobuni mipango miovu. Dhambi zote zinaanza moyoni. Uovu hauji ghafla, huzaliwa ndani ya mawazo na kukuzwa hatua kwa hatua. Moyo unapobuni maovu huanza kwa mawazo madogo kama nitamlipiza kisasi, nitammaliza kazi, nitamuonyesha mimi nani, nitawagawa hawa watu wawili, nitafaidika kupitia uovu. Biblia inasema moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yeremia 17:9. Mungu anachukia mipango miovu kwa sababu inaharibu uhusiano, inaumiza watu bila ya sababu, inajenga majeraha, inaweka mtu mbali na utakatifu. Hata kama mtu hatendei dhambi kwa nje, moyo wake unapobuni maovu tayari ameshamkosea Mungu. Mathayo 5:28. Kristo hakutoa sheria ya nje tu, bali sheria ya moyo. Heri walio safi wa moyo, maana hao watamuona Mungu. Mathayo 5:8. 2. Miguu inayokimbilia kuitenda mabaya. Hii ni tabia ya mtu anayefurahia dhambi, si mtu anayekosea kwa udhaifu, bali anayekimbilia dhambi kwa makusudi. Mtu wa namna hii ana tabia hizi: hatulii bila kufanya mabaya, hutafuta kikundi kufanya uovu, hutumia muda, akili na nguvu kueneza giza, huona dhambi kama ujanja, si uovu, hushangilia makosa badala ya kutubu. Mungu anaichukia hii tabia kwa sababu inaonyesha moyo usiotaka kubadilika. Mungu ana huruma kubwa kwa waliodhaifika, lakini hana radhi kwa mtu anayesimama na kuendelea mbele kwa makusudi katika uovu. Biblia inasema shahawa zao ni shahawa ya kuharibu na kuangamiza. Katika njia zao mna uharibifu na mashaka. Miguu yako inaelekea wapi? Katika dhambi au kwa Mungu? 6. Shahidi wa uongo asemapo uongo. Hii ni dhambi ya kutoa ushahidi wa uongo ili kumpaka mtu tope, kumharibia kazi, kumtia hatiani, kusababisha afungwe, kumvunjia ndoa, kupanda chuki baina ya watu. Katika Biblia, dhambi hii ilionekana wazi katika kesi ya Yesu. Mashahidi wa uongo waliletwa ili kumshawishi Pilato amhukumu Yesu. Mathayo 26:59-60. Mungu anauchukia ushahidi wa uongo kwa sababu unaharibu haki, unavuruga jamii, unapoteza nafsi za watu, unajenga machafuko, unavunja misingi ya taifa. Ukiona mtu akitoa ushahidi wa uongo, ujue anafanya kazi ya Shetani, si ya Mungu. 7. Mtu apandaye fitina kati ya ndugu. Mithali 16:28 inasema, mtu mshipao huondokesha fitina na mchongezi hufarakanisha. Hili ndilo Mungu anachukia zaidi. Fitina ni sumu inayovuruga ndoa, urafiki, kanisa, jamii, familia na taifa. Wafitinishi ni kama moto mdogo unaowasha msitu mkubwa. Wanaweza kusema, usimwamini fulani, nimesikia amekuongelea vibaya, mimi siwezi kukuacha uharibike, si mimi niliyokuambia. Lakini fitina hupandikiza chuki, machafuko, uhasama, kutoaminiana ndani ya migawanyo. Ndio maana Mungu anasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Fitina
inavuruga moyo ambao Mungu anataka kuwa mahali pa amani. Mambo haya masaba ni onyo la Mungu kwa mwanadamu wa leo. Dunia imejaa kiburi cha kutisha, uongo wa vyombo vya habari na mitandao, mauaji na dhulma, mipango miovu ya kiekonomi na kisiasa, watu wanaokimbilia uovu kama mchezo, mashahidi wa uongo kwenye jamii, fitina zenye kuharibu familia na makanisa. Lakini Mungu hajawahi kubadilika. Anatafuta wakati huu mtu ambaye moyo wake utakuwa safi. Anatafuta watu ambao watachukua nafasi yao kama wafuasi wa ukweli, wapiganaji wa haki, wenye unyenyekevu, wenye upendo, wenye moyo wa amani. Kila mmoja wetu anaweza kuchagua, je, tutakuwa sehemu ya